Neko mzee John Mwok amepiga kura za uchaguzi mkuu tangu nchi hii ilipojipatia uhuru. Akielezea kushuhudia kukua kwa demokrasia katika uongozi wa marais wanne waliopita. Mwanahabari wetu Collins Shitiabayi amezungumza na mzee Mwok mwenye umri wa miaka 90 ambaye anasimulia kipindi cha kupiga kura miaka ya 60 ikilinganishwa na sasa. Nyumbani kwake mjini Kapenguria, kaunti ya Pokot Magharibi. Bila shaka mandhari haya na kukaribisha kwa mzee John Mwok au Paramount Chief anavyotambulika inaashiria kuwa ni mzee aliyekula chumvi. Ana historia kochokocho kabla na baada ya nchi hii kujinyakulia uhuru. Lakini hapa nachagua historia ya uchaguzi tangu enzi za wakoloni. Alichaguliwa kuwa chifu mwaka 1962. Basi wakati huo ilikuwa tofauti na wakati huu kwa kuachiliwa machifu. Ye, wakati wetu ilikuwa mambo ya kupiga mlolongo, yaani kupiga kura. Japo haikuwa salama kwao, walienzi sana kura ya mlolongo na katu hawakujua mfumo huo ungegeuka na kuwa kura ya siri. Na wakati wao ulionekana kuwa huru na haki, kwani hakukuwa na mirunduka ya kesi ya kupinga uchaguzi mahakamani. Kwa sababu ile ilikuwa wazi. Wewe unashindwa hapo hapo na hakuna mambo mengine ya kusema. Anasema wanasiasa wa jadi hawakuwa na tamaa ya uongozi, hivyo basi siasa za kuwapa wapiga kura pesa hazikuwepo. Swala ambalo lilizuia pakubwa ghasia za kabla na baada ya uchaguzi. Kwa mambo ya pesa, watu pesa siku ile hatukuwa na pesa. Wakati huu sasa watu wanatoa pesa, wananunua watu. Ukosefu wa huduma za mitandao ziliwafanya wanasiasa wakati huo kukwea milima na mabonde kunadi manifesto zao kinyume na ilivyo sasa. Basi watu walikuwa naenda na miguu, wanalala huko, wanapata watu wa hiyo area, wanaelimisha kwamba mimi nataka hii, wanaomba kura. Na waliochaguliwa walipigwa msasa kabla ya kura ya mlolongo. Walikuwa wanafanyiwa interview, hata raia wenyewe walikuwa wanataka kujua kwamba fulani ni nani na nani walikuwa naletwa. Anasema tangu mwaka 1958 uchaguzi umebadilika sana. Swala ambalo mzee Mwok anahisi kuwa pia wajibikaji wa asasi mbalimbali zimekosekana. Kwa hivyo yule mtu ambaye watu walikuwa wanamtaka hawezi kufaulu, alafu sasa wanaleta mtu mwingine ambaye sasa yule mtu ambaye amenunua ama pengine amefanywa hila. Licha ya hayo, amekiri kuwa umuhimu wa amani kote nchini kwa manufaa ya uhuru na demokrasia ya kila mmoja. Ni matumaini yake kuwa ataendelea kushiriki katika chaguzi zijazo, si tu kutimiza wajibu wake kikatiba, bali pia kuendelea kutoa ushauri na saha kwa vijana na viongozi wa sasa kufuata nyayo zao. Huku macho yote yakielekea katika idara ya mahakama, ni matumaini yake mzee John Mwok kwamba siku moja kesi za uchaguzi zitapungua. Collins Shitiabayi, runinga ya Citizen.